hawangezaliwa na kuitwa majina bila meaning. Jina Raila inamaanisha Reliable African Intellectual Liberation Act. Amole inamaanisha Institute of Lesser of Legislative Honor. Anasema nasema nirudie pole. Nirudie pole pole. Haya, Raila inamaanisha Reliable African Intellectual Liberation Act. Wonderful. Amole inamaanisha Institute Mobilizer of Legislative Honor. Ondringa inamaanisha Offer Dedicated Inspiration for National Growth and Accountability. Na jina ya Ruto inamaanisha Wrong Unacceptable Traitors Organization. Na hiyo ndiye inamaanisha ni namba plate ya tukutuku Uganda. Wakenya hoi, ile slogan nimeleta ya leo inaitwa BMW, maanake baba must win. Baba must win. Sasa tuko na sababu mingi sana ya kusupport Raila. Ya kwanza, yeye ndiye ako na kitu ambaye inaitwa local and international political goodwill, ambapo kuwa akimaliza kuapa hivi na kuweka Biblia chini, uchumi wa nchi ya Kenya itakuwa imerikaba na 50%, kwa sababu mikora wote wataanza kurundisha ile mali wameiva hata kabla hawajafikiwa. Kweli Wakenya oye, kulingana na desturi ya wanandamu, familia utengenezwa na baba na mama. Baba na mama, hii nyingine ya mwanaume na mwanaume ni ya masoga. Wakenya oye. Kwa hivyo sisi tunasema president wetu ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Naibu wa rais ni Martha Wangari Karua. Martha Wangari Karua. Waziri mkuu ni Stephen Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka. Nataka nikitaja kitu uniambia kama analia ama ali. Watu wote ambao wanasupport Ruto wanalia ama wali? Wanalia. Bonziri analia. Kabogo analia. Kuria analia. Mutua analia. Kalole analia.